kazi na utu. Awali ya yote, naomba mniruhusu nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa katika siku hii muhimu ya leo katika kuadhimisha siku ya stakabadhi za ghala ambayo mwaka huu imeunganishwa na maadhimisho ya miaka 20 ya bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala yatakayohitimishwa rasmi kesho. Aidha, kwa unyenyekevu mkubwa, naomba kutumia nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake wenye maono katika kuimarisha sekta ya uzalishaji, biashara na uchumi. Chini ya uongozi wake, serikali imeendelea kuweka mazingira wezeshi ya biashara, kuimarisha mifumo ya masoko na kuongeza thamani ya mazao yanayozalishwa nchini. Miaka 20 kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri ni miaka ya mtu mzima. Leo tunapotafakari miaka 20 ya uwepo wa WRRB, tunatambua kuwa hatukufanya makosa kuwa na mfumo huu ambao umeleta ufanisi kwa wafanyabiashara na wakulima. Pamoja na changamoto ndogo ndogo zilizopo, wote tunakubaliana kuwa bado mfumo wa stakabadhi za ghala ndio mfumo sahihi wa kuleta uheni kwa wananchi, wakulima na wafanyabiashara. Ninayo furaha kuwa katika hatua ambayo tunayo, wote tunaishi katika mafanikio ya mfumo huu, ambapo sasa wadau wote tunazungumza namna ya kuendelea kuboresha mfumo na sio mjadala kuhusu mfumo unafaa au haufai. Mrajisi wa vyama vya ushirika akati anatoa salamu zake hapa alisema wapo wachache ambao bado hawaamini katika mfumo wa stakabadhi za ghala. Lakini sasa tunapenda kukumbushana kwa wale wachache waliobaki kwamba msimamo wa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwamba mfumo ni stakabadhi za ghala. Kwa hiyo sasa kwa wizara yetu ambayo tumepewa dhamana, sisi tutahakikisha tunaendelea kusimamia mfumo huu kwa uwivu mkubwa sana kuhakikisha unaendelea kuimarika. Kwa hiyo mimi ninafurahi kwamba tunaitekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imesema kabisa kwamba mfumo wa stakabadhi za ghala ndio ukombozi kwa wananchi wa Tanzania, hususan wakulima na wafanyabiashara wa mazao. Kwa hiyo tuendelee kushikamana na kufanya kazi kwa pamoja kuimarisha mfumo huu. Kwa miaka 20 tusingefanikiwa bila mchango wa wadau wetu muhimu. Wapo wadau wetu muhimu kabisa ikiwemo TMX, Copra, TCDC na wadau wengine wote ikiwemo bodi za mazao na waendesha maghala na taasisi za kifedha. Ndugu zangu, haijalishi mfumo upo kwenye wizara gani, nia yetu kubwa ni kuhakikisha mfumo unaleta ufanisi. Na taasisi zote hizi, TMX ipo Wizara ya Fedha, Copra iko Wizara ya Kilimo, WRB iko Wizara ya Viwanda na Biashara. Actually, haya ni mafanikio yanayoonyesha kwamba taasisi za serikali zinaweza kuwepo katika wizara tofauti lakini zikafanya kazi moja na ikafanikiwa, ndo WRRB. Kwa hiyo niwapongeze sana watendaji wetu kwa ufanisi wao na kuhakikisha uwepo wa taasisi katika wizara mbalimbali haukwamishi utendaji mzuri wa WRRB. Wameweza kushirikiana vizuri sana na leo tunasherekea kwa pamoja mafanikio ya miaka 20 ya WRRB, na sisi tunawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo imefanyika. Ndugu zangu waalikwa, maadhimisho ya leo yana umuhimu wa kipekee, kwani yanatupa fursa sio tu ya kusherehekea mafanikio ya mfumo wa stakabadhi za ghala, bali pia kutathmini safari ya miaka 20 ya WRRB katika kusimamia na kuendeleza mfumo huu nchini. Katika kipindi cha miaka 20, mfumo wa stakabadhi za ghala umeendelea kuwa chombo muhimu cha kuleta mageuzi katika biashara ya mazao kwa kuongeza uwazi, ushindani wa bei na kuimarisha imani kwa wadau wa ndani na nje ya nchi. Kupitia mfumo huu, wakulima wamewezeshwa kuuza mazao yao katika mazingira yenye ushindani na yenye kuwalinda dhidi ya unyonyaji. Aidha, matumizi ya maghala yenye viwango na mifumo ya minada yameboresha ubora wa mazao na kuongeza thamani yake katika soko.
Takwimu zinaonyesha mafanikio makubwa ya mfumo huu. Kuanzia mwaka 2007-2008 hadi Disemba 2025, jumla ya kilo bilioni 5 za mazao 18 zenye thamani ya zaidi ya trilioni 13.3 zimeuzwa katika mfumo huu. Vile vile, mfumo umechangia ajira zaidi ya 30,000 na kupanua shughuli za biashara katika mikoa 23 nchini. Haya ni mafanikio makubwa yanayoakisi mchango wa mfumo huu katika kukuza uchumi wa taifa na ustawi wa wananchi. Katika kuendeleza mafanikio haya, Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na wadau wetu wengine tumejipanga kuimarisha zaidi uratibu wa biashara nchini kwa kuhakikisha kuwa shughuli zote za kibiashara zinaendeshwa kwa kuzingatia sera ya taifa ya biashara. Kwa mwelekeo huu, serikali inaendelea kuchukua hatua mahususi za kuondoa urudufu wa majukumu, yani duplication, miongoni mwa taasisi na tasnia mbalimbali ili kila sekta iweze kutekeleza wajibu wake kwa ufanisi na kwa kujitegemea bila muingiliano usio na tija. Hatua hii ni katika kuboresha ufanisi, tija na ushindani wenye haki katika mifumo ya biashara. Aidha, serikali itaendelea kuimarisha matumizi ya tehama, kuongeza ushiriki wa sekta binafsi katika uwekezaji wa maghala na huduma zinazohusiana na mfumo huu, pamoja na kuboresha mazingira ya biashara kwa ujumla. Ndugu zangu, naomba nitoe rai kwa wadau wetu, serikali, ndani ya serikali na kwa sekta binafsi pia, kwamba serikali hii inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, msimamo huu tukiendelea kuishi kwa pamoja, miaka 20 kuanzia sasa, tutakuwa tunazungumza mafanikio ambayo yatakuwa yamenufaisha sana taifa letu kwa ujumla. Ni muhimu pia kuendelea kuongeza thamani ya mazao yetu ili yaweze kushindana katika masoko ya kikanda na kimataifa. Alieleza hapa afisa mtendaji mkuu wa TMX. Alisema kwamba lazima tufikie viwango ambavyo ubora utakuwa haupimwi kwa mtu kuja kuconfirm kwenye ghala. Ndio nikawa namwambia Bangu, ubora hauanzii kwenye kukusanya, ambao Bangu ndo ana instrument yake. Ubora unaanzia kwenye uzalishaji. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu kuendelea kufanya kazi kwa pamoja, COPRA, TMX, WRB, kuhakikisha kuanzia stage ya mwanzo ya uzalishaji, mbegu kwanza, uzalishaji, ukusanyaji, mpaka kwenye maghala na mpaka kwenye masoko, ndo namna pekee ya kucontrol quality. Kwa hiyo sio swala la Bangu peke yake, linaanzia COPRA, TMX na WRB wote kwa pamoja. Na naamini tukifanya hivyo na tukiwa tuna mtazamo wa pamoja kama hivi, naamini tutapiga kwa haraka hatua hapo mbeleni, hususan kwenye kipindi hiki ambacho masoko yanafunguka kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo ni wasimu endelee kushirikiana, muimarishe utendaji ili tuendane na kasi ambayo dunia nzima inaenda kwenye masuala ya biashara. Pamoja na mafanikio ambayo yamepatikana, wadau wamesema hapa zipo changamoto zinazohitaji kuendelea kufanyiwa kazi, ikiwemo upatikanaji wa miundombinu ya kutosha ya maghala, kuendelea kutoa elimu kwa wadau, pamoja na kuongeza matumizi ya mifumo ya kisasa ya biashara na taarifa za masoko. Wizara tumejipanga kuhakikisha tunaboresha ushiriki wa sekta binafsi katika kuimarisha mfumo huu, na kwa mantiki hiyo niendelee kuwakumbusha WRB pamoja na wadau wenzake wote, tumekubaliana kwamba dira hii italeta private sector kama actors namba 1. Kwa hiyo kwenye changamoto ambazo tunazo, wadau wa kwanza wa kuzitatua ni sekta binafsi. Ninawasihi mbainishe mahitaji kwa haraka, mwashirikishe ili tuweze kutatua changamoto hizi kwa haraka. Masuala ya maghala tutakiwi kuyaongea mwaka huu 2026. Ilikuwa itakuwa tumesha resolve, lakini hatuwezi kuresolve kwa sababu ndani ya serikali tunaamini sisi ndio tunatakiwa tujenge maghala. Lakini tukishirikiana na sekta binafsi, mimi naamini tutapiga hatua, kwa sababu wao watanufaika na sisi tutanufaika na wakulima watanufaika. Kwa hiyo basi tuanze kuishi ile spirit ya dira ya kuwaleta sekta binafsi kwenye changamoto tulizonazo ili tuweze kuzitatua kwa haraka. Ndugu zangu, ushirikiano ambao tunao kati yetu sisi serikali na sekta binafsi ni muhimu katika kuhakikisha manufaa ya mfumo yanaendelea kuwanufaisha wakulima, wafanyabiashara na wananchi wengi zaidi. Tunapoelekea kilele cha maadhimisho haya kesho, ni vyema tukaitumia fursa hii
kuendelea kutafakari namna bora ya kuendeleza mfumo huu ili uweze kutoa mchango mkubwa zaidi katika maendeleo ya taifa letu. Hapa baada ya mdahalo uliofanyika, nimeambiwa pia baada ya session hii kutakuwa kuna mjadala mwingine vile vile. Basi niwashukuru wale ambao wameshiriki mijadala ya hapo awali na mijadala ambayo itaendelea. Tunawatakia kila laheri na tunaamini italeta mchango mzuri na wenye tija katika kuendeleza kazi nzuri ambayo inafanywa na WRRB. Ninapoenda kuhitimisha, naomba niendelee kwa kusema kwamba serikali itaendelea kuthamini mchango wa wadau wote, na tunaamini kuwa kupitia ushirikiano huu mfumo wa stakabadhi za ghala utaendelea kuwa chachu ya maendeleo ya biashara ya mazao, ustawi wa kulima na ukuaji wa uchumi wa taifa. Kabla sijahitimisha, niwapongeze wadau wote ambao wamepata tuzo siku ya leo. Niwapongeze WRRB kwa jambo hili jema, na kwa sababu ni mara ya kwanza, ninaamini session itakayokuja wataboresha zaidi ili wadau waweze kuimarika na kuona manufaa ya mfumo huu kwa kuwazawadia wale ambao wanafanya vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana wote ambao mmeshiriki na sisi leo, na vile vile tuwakaribishe tena kesho katika maadhimisho ya miaka 20 ya WRRB. Baada ya kusema hayo, sasa nipo tayari kwa ajili ya hatua inayofuata ya uzinduzi wa jarida na yale mengine ambayo nitaelekezwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Brass band, tupokee salamu ya Mheshimiwa Waziri. Niombe wajumbe wote wa meza kuu tujumuike hapa, karibuni. Sawa. Karibu, anakuja mwenyekiti wetu wa bodi pamoja na mtendaji mkuu Mr. Bangu kwa dakika moja, ili Mheshimiwa Waziri pia ajue anachokizindua ni kitu gani, kwa dakika moja. Asante Mheshimiwa Waziri, kinachokuja kuzinduliwa ni jarida ambalo kwa mara ya kwanza mwaka huu tutalitoa. Itakuwa na taarifa zetu zote za tumefanya nini toka mwaka jana, lakini tumepanga kufanya nini kwenye mwaka huu. Kwa kila mwaka wakati tunasherehekea Gala Day, tutakuwa tunatengeneza jarida, tutakuwa ukilitoa, ili pamoja na kwamba watu wameshuhudia live, lakini wanaweza kuendelea kufanya references time goes by. Naomba kuwasilisha. Kwa hiyo haya ndio maelezo mafupi. Kwa hiyo kwa sababu hii ni miaka 20 ya bodi ya stakabadhi za ghala, kitakachofanyika ni kwamba tutafanya countdown, nikiwa naamini waziri wangu ana nguvu kabisa, tumeisikia kwenye hotuba yake. Tutaanza 20 mpaka 1. Itakapofika 1 atabonyeza kitufe, wote tutapiga makofi mengi sana. Brass band watapokea, tutaona kile ambacho atakuwa amekizindua, na ndio utakapokuwa uzinduzi rasmi. Naomba sasa tuhesabu wote, na tuhesabu wote kwa sauti. Tunaanza 20 mpaka 1. Mheshimiwa waziri wetu atabonyeza pale, na ndipo tutakapoona na kushuhudia kile ambacho atakuwa tayari kukizindua. Tupo tayari? Tupo tayari? Jamani, baada ya hili tunaenda kula. Alisema Mheshimiwa waziri tunaenda kula baada ya hili. Haya, twende wote. 20,
19. Moja. Naomba makofi tena mengi sana kwa waziri wetu. Asante sana Mheshimiwa Waziri, hujaona lakini kwenye screen zetu